arahmani rahim assalamu alaikum warahmatullah wabarakatu alhamdulilah rabilalamin salauwasalamu ala rasulillah wala wa alihwasahbih ajmain bad leo nshallah eh, katika kipindi chetu tunazungumzia kuhusiana na matamshi ya talaka matamshi ya talaka yani ni matamshi gani ambayo mwanaume akiyatoa talaka inakuwa imetokea tayari na somo hili la talaka ni muhimu eh, kwa sababu lina uh, watu wengi wanakosea katika utoaji wa talaka ndugu zangu katika imani uh, matamshi ya talaka yamegawanyika katika sehemu mbili kuna matamshi ya talaka ya wazi na kuna matamshi ya talaka ya kinaya au fumbo yani kuna neno ambalo mume anaweza kumwambia mke wake ni la wazi kabisa la talaka na kuna neno ambalo mume anaweza kumwambia mke wake lakini sio la wazi hiyo katika lile tamko ambalo so sio la wazi mke anatakiwa ahoji yaani katika hili neno unakusudia nini ni talaka au tu Eh, unakusudia jambo lingine hivyo kwa hiyo tukianza na matamshi ambayo ni ya wazi eh, wanachoona wameyaweka kama vile eh, kutamka neno ambayo linaendana na taraka nimekuacha sio mke wangu eh, eh, na matamko kama hayo umona eh, haya matamshi ni matamshi ya wazi ambayo hayana fumbo yaani hayana hayana pingamizi kwamba h iko vipi na nini wewe sio mke wangu nimekuacha nimekutariki umona Hey, nenda bana talaka yako takuletea imana ashakuacha asha na talaka labda takuleteaanae atakuletea takuletea, ule unakuwa ni ushahidi tu lakini taraka imeshatoka imesha haya ni, ma, ni, ma, ni matamshi ya talaka ya wazi na kuna matamshi ambayo ni ya kinaya ambayo sio ya wazi matamshi ya kinaya ni matamshi ambayo yana maana mbili yana maana ya taraka lakini pia naweza kawa na maana nyingine kama vile mtu kusema wewe uko huru wewe uko huru yani niko huru kufanya chochote lakini niko huru sio mke wa mtu tena umona hilo hapo aina ya kwanza wewe eh, ni, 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 ni bain. wewe ni, ni bain. wewe tayari sasa uko wazi niko wazi vipi yani yoyote anaweza kuja kunichumbia au niko wazi kwamba eh, nimeelewa kile ambacho ume, amekisema mume au katika lugha ya kawaida nenda kwenu sitaki kukuona nyumbani sawa anaweza kawa akaenda nyumbani labda pengine aende akapewe na saha na wazazi wake au anaenda kwenu kuona nyumbani kwamba ndio taraka haya ni matamshi ya kinaya ambayo yana maana mbili tofauti yanakinzana sio ya wazi kabisa direct kwamba nimekuacha kwa hiyo na taratibu za kisheria zina tofautiana katika hali kama hii mfano inapotoka mfano talaka ya, ya kinaya taraka ambayo ya, ya wazi moja kwa moja taraka hiyo ina, inatokea yani mwanaume anapomwambia mke wake nimekuacha sio mke wangu e, sio mke wangu nimekutaliki na vitu kama hivyo basi ile taraka moja kwa moja kwa kitendo cha kutamka tu basi ile talaka inakuwa imethibiti tayari haiwezi kurudi nyuma haifutiki hiyo subhanallah na mtume alehslawasalam amesema thalathu mambo matatu jiduhun jiddun yani ukiwa na, na azima ukiazimia yanakuwa kweli hazluhunna jidun na ukiyatamka kwa utani pia yanakuwa ni kweli katika jambo la kwanza akasema annikahu ni kufunga ndoa usije ukamwozesha binti yako kwa mtu alafu uka, eti nilikuwa natania tania inakuwa ni kweli watalaku na kuacha wa araja nakurejea yani kumrejea mke baada ya kumwacha kwa hiyo e, matamshi ambayo ni ya taraka ya wazi yakitoka tu basi talaka inakuwa imethibiti. Kwa hiyo wanaume jamani muwe makini katika mahasira yenu. Sije kwa umekasirika au Wewe sio kadha, ujue ndo ndo basi tena. Anakuwa sio mke. Kwa hiyo kama ni talaka ya mwisho ya tatu, basi mwanamke ni haramu kwako kuwewe kumoa tena mpaka ulewe na mtu mwingine aingiiwe halafu ndo waachane, halafu ndo uende kwa wewe. Haya ni mambo ya hatari lazima Uislamu tuyajue haya. Ama tamko na kinaya tamko la kinai ambayo haliko wazi ni tamko moja lina maana mbili ima ya thabit isiokuwa ima ya taraka au maana nyingine ambayo sio talaka katika hali kama hii mwanaume anaulizwa unakusudia nini unanuia nini ataje yule mume mimi nachokusudia wewe kwenda kwenu manaake nimekuacha au manaake sio mke wangu tena umona kwa hiyo akishataje sasa kile kilichoko katika moyo basi hep, hapo inakuwa inakuwa ni ima ni au sio taraka kwa hiyo inshallah kwa ufupi tumeelewa maana ya matamshi ya taraka kisha ndugu zangu katika imani uh, taraka imegawanyika katika sehemu mbili kuna katik, upindi mwanaume anapoitoa kuna taraka ya kisunna na kuna taraka ya kibida na huu ni mlango mkubwa sana ambao wanachuoni wameuzungumza sana katika vitabu vyao na kwa waislamu ni muhimu kuyafahamu haya masala kwa sababu watu wanaachaacha hovyo yani watu wanaacha elimu bila kuwa na taaluma yoyote maana watu wanaingia katika hili unamwacha mke wakati huo unapata madhambi kwahiyo kuna talaka ambayo ni ya kisunna na kuna talaka ambayo ni ya kibida aaakiuiii ni, ni ile talaka ambayo mwanaume anaruhusiwa kuitoa na kumpa mke wake katika misingi na taratibu ya sheria ambayo imeelekezwa na talaka ya kibida ni mwanaume kumwacha mke wake lakini kwa misingi ambayo ni ya haramu ambayo iliyokatazwa kwa hiyo kuna watu wanaacha katika misingi ambayo ni ya haramu mwanamke kuachwa haifai mwanamke kumwacha katika mazingira lakini ndio kaachwa hivo na kuna wale ambao wanaacha katika mazingira ambayo ni ya kisheria na ndugu zangu katika imani kama tutakavyokuja kueleza hapa la ikitokea mwanaume akatekeleza misingi ya kisheria katika kuacha taraka zitapungua zita kwa asilimia kubwa sana katika jamii zetu kwa hiyo tukija tukiangalia kwamba taraka za kibidaa ni zipi taraka za talaka tuanze kwanza na taraka za kisunna taraka ya kisunna ni ile ambayo mwanamke anaachwa uh, katika, akiwa akiwa twa, akiwa tahir akiwa hayuko katika hedhi wala hayuko katika uh, tahara ambayo kaingiliwa ndani yake wala hajaachwa kwa, uh, kwa, kwa taraka nyingi kwa mara moja yaani mwanaume kamwacha mke wake taraka moja halafu akakaa akamrejea baada ya kumrejea akaishi mpaka akapata uh, pengine akaingia katika hedhi akatoka tena akampa taraka nyingine kwa awamu nyingine hii ndio taraka ya kisunna ama kumpa mwanamke taraka talaka tatu moja mpe kaka yako mwingine mpe baba yako mwingine haya ni matusi nani ufedhuli na ni mtu kutoa kukubali shukurani kwa sababu huishi na baba pale wewe unaishi na huyu binti kwa nini utoe taraka nyingine umwagizie mzazi wake na nini haya yanafanywa na vijana ambao siokuwa na maadili ya uislamu ndugu zangu kwa hiyo E, mwanamke anatakiwa kuachwa kwa talaka za kisunna yani kama nikumwacha umwache taraka moja kwa awamu kwa awamu na pia uh, asiwe katika hedhi au asiwe katika nifasi lakini pia awe katika tahara ambayo hajaingiliwa yani mwanaume kamwingilia ka mke wake alafu baada ya siku mbili tatu au wiki au wiki mbili akamwacha ile taraka inaitwa taraka ya kibida sio taraka ya kisunna na btuakuja kueleza zaidi hapo na wanachuoni wame wamekubaliana ya kwamba talaka ya kisunna ambayo mwanaume anaiacha kwa utaratibu na misingi ya kisheria ina inakuwa ina, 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 ina ina talaka yani inaswihi na inatukia, inatokea kama alivyosema allah sura at-talaq pale aliposema ya ayuhanabi ewe mtume idha talaktum nisa pindi mtakapoacha e, wake zenu fataliuhunna liiddatihinna waacheni wakiwa wamemaliza eda zao na wako tahara ambayo tahara hiyo hawajaingiliwa ndani yake kwa hiyo mwanamke unapoachwa talaka ambayo mume wako na kuacha baada ya kuwa wamekuingilia katika siku za nyuma hapa na hujapata siku zako za hedhi ile talaka inaitwa taraka ya kibidaa na ndio hapa anaposema kwamba talaka ya kibidaa uh, kibida, ambayo ni aina ya pili ni taraka ambazo ziko katika sampuli kuu tatu sampuli ya kwanza ni kumwacha mwanamke taraka, taraka rundiko wenyewe wa wanaita au taraka, taraka rumbesa yani taraka nyingi nimekuacha taraka ishirini moja mpelekee igawe kwa familia yako zingine wagawie watu wa kijijini kwako kwa, wote wapo wanawake hivyo. hivo mwenyezimungu atunusuru na nahii swala uh, ni mtihani kwa kweli kwa wazazi kuozesha mabinti zao hovyo hovyo bila kuangalia na muonesha nani ndio matatizo kama haya yanatokea yana naachwa binti yako na wewe pia unaachwa pia wallahu mustaani mwenyezi Mungu atunusuru kwa hiyo e, talaka ya kibidaha ni kumwacha mwanamke kwa talaka mengi um, na kuacha talaka tatu kwa pamoja yani taban inapotoka na kuacha talaka tatu kuna tofauti za wanachuoni katika kauli mbili kauli ya kwanza wanasema inakuwa moja na kauli ya pili wanasema zinakuwa zote tatu yani mwanamke anakuwa ameachwa hata mrudia tena lakini akauli sahi, sahihi na yenye nguvu ni kwamba zile taraka zote lizozmwacha inakuwa taraka moja na hii ndio asli aliyoifanyia kazi mtume wetu alaihi wasallam lakini baada ya mtume kuondoka na wakati wa abubakar sdiki kuondoka watu wakawa wanaacha sana yani mwanamke tu amefanya kosa dogo anapigwa taraka ishirini umar ibn al-Khattab akawambia mwenye kuacha taraka tatu zinakuwa tatu amna kumrudia tena mke wake kwa hiyo Eh, mara nyingi sheria ya uislamu ina mili katika wepesi na ina mili katika suluhisho na ina mili katika kujitahidi kuweza eh, kuwaweka watu wawe katika katika njia nzuri kwa hiyo mimi binafsi na, na mili katika kauli ya kusema kwamba mwanaume anapompa mke wake taraka tatu za pamoja inatokea moja na hii ndio kauli ambayo wallahu uh, aalam kauli raji katika kauli za wanachuoni kwa sababu ndani yake ina wepesi wa dini yetu ya uislam kwa sababu kuna mtu kuwa na mahasira akamwacha mkewake kuacha talaka km zote hizi talaka moja mwanamke eda na taratibu zingine hii ni aina ya kwanza talaka za kibida na aina ya pili talaka za kibida ni kumwacha mwanamke akiwa katika siku zake za hedhi akiwa katika siku zake za hedhi au akiwa katika nifasi mwanaume akamwacha mke wake katika hali kama hiyo ana hiyo taraka inakuwa ni taraka ya kibida na aina ya tatu ya taraka taraka ni, talaka ya, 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 ni, ni kumwacha mwanamke katika tahara ambayo aliyoingiliwa ndani yake yani mume amemuingilia amefanya tendo la ndoa na mke wake baada ya kufanya tendo la ndoa baada ya siku mbili au siku tatu au wiki akamwacha mke wake ile ni taraka inaitwa taraka ya kibidaa na hii pia e, kuna tofauti baina ya wachuoni kwa kauli mbili kauli ya kwanza wanasema ya kibida haiswihi. haiswihi na ni kauli ambayo imesimamiwa na wanachuoni wakubwa sana mfano islam Ibn bntaimia rahimahullah na mwanafunzi wake alimamu Al Jawzi rahimahullah na baadhi ya wanachuoni wengi na imeungwa mkono pia na baadhi ya masahaba hiyo e, ni kauli ambayo ni mashuhuri katika kauli za wanachuoni na kauli ya pili ni kwamba e, taraka ya kibida inatokea ina, inaswihi yaani mwanamke akiachwa katika mazingira hayo taraka hizo zinaswihi hiyo zinakuwa ntaraka sawa jamani zinatokea zinakuwa ntaraka watu wawe makini wewe wa wangarifu sawa mashekhe kwa hiyo inshallah talaka taraka ya kibida inaswihi na Mungu atunusuru na hapa ndipo aliposema kwamba hukumu ya taraka ya kibida inaswihi kama alivyosema mwenyezimngu atalau maratani taraka i ani taraka ni mara mbili au, ni ni fa imsakun bimarufin ima ubaki na mke wako na hii ni taraka inaitwa uh, taraka ya kurejea au tasrih bsani au ku, kuachana kwa wema kwa hiyo taraka ya kibida ina, inaswihi ndugu zangu katika imani eh, ha, hizi zilikuwa ni aina za taraka ambazo kwa mwislamu ni muhimu sana kuweza kuzifahamu taraka ya kisunna tumeijua ni ipi na taraka ya kibida na tumejifunza ni ipi kwa hiyo ni muhimu kwa mwislamu kuweza kumiliki ghadhabu zake hasa uh, mwanaume mume jitahidi sana kumiliki ghadhabu mwanamke amekukasirisha mnabijibishana chukua njia yako ondoka pale nyumbani rudi baada ya muda kwa sababu yule ni mwanamke wakati mwingine anakuwa eh, hayuko sawa mwanamke ana matatizo mengi kuna kunyonyesha kuna kubeba mimba kuna kuzaa kuna ku... yani kuna matatizo mengi kuna periodi zake za kila mwezi kwa hiyo lazima tuwe na huruma tuwahurumie kina mama ili tuweze kuishi nao kwa wema na kwa salama na allah tabaraka wataala amesistiza kwa kusema waashiruhunna bilmarufi ishini na wake zenu kwa wema wapenzi watazamaji niwaalike tena katika kipindi kingine kinachokuja tukiwa tunaelezea masala muhimu sana ambayo e, sintayataja hapa lakini e, tuwe pamoja na tumwombe mwenyezimungu atupe ilmu zenye manfaa hadha wallahu alam wa sallallahu ala nabii na muhammad waala ala alihi wasalam wa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu